Karibu kwenye channel yangu ya M.matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Mwanasocialite na mjasiriamali Vera Sidika amedokeza kuwa haungi mkono ndoa za mitala. Amesema kuwa kila mtu ana mitazamo tofauti kuhusiana na ndoa za mitala. Kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, mjasiriamali huyu aliulizwa ikiwa anaweza kuwa mke wa pili na alisema kwamba hawezi kuwa mke wa pili hata iwe Bill Gates. Ameendelea kusema kuwa heri awe peke yake. Vera, ambaye ni mke wa mwanamuziki maarufu Kenya Brown Mauzo, wiki iliyopita alipata kutrend dunia mzima baada ya kusema kwamba alitania kuwa alifanya upasuaji wa kupunguza makalio, madai ambayo Vera aliyakanusha vikali na akasema kwamba yalikuwa tu ni kiki ya kutoa wimbo wake mpya wa kufoka mtandaoni unaojulikana kama Popstar. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.